Leo nimepika bagia za dengu, ni nzuri sana, yani zina ladha nzuri sana sana sana. Karibuni tupike kwa pamoja. Kwenye bakuli nimeweka vikombe vitatu vya unga wa dengu, pilipili ya unga nusu kijiko, manjano nusu kijiko cha chai, vitunguu maji vitatu na majani ya giligilani. Na pia nimetumia maji kikombe kimoja na robo. Kikombe ambacho unakitumia ndicho utakachokitumia, ulichopimia unga ndicho utakachokitumia kwenye maji pia. Ninachanganya, nimeweka kidogo kidogo, nimeanza kupika kikombe kimoja kwa sababu maji asije akazidi unga, lakini pia inasaidia kuondoa mabonge yale madonge ya unga kwa uharaka. Kwa hiyo ninachanganya kama hivi, lakini pia nawaomba na kuwakumbusha ambao bado hawajasubscribe kwenye ukurasa wangu huu wa YouTube, naombeni msubscribe, lakini pia kulike, kukomenti kama umependa unasema, lakini kama kitu unaona kuna njia nyingine ni vizuri pia tukaambiana. Nimeongeza tena maji kwenye ile robo, sijaiweka yote, nimeweka tena kidogo na ninaichanganya. Endelea kuchanganya vizuri. Unga unatakiwa usiwe mwepesi sana na wala uwe mzito saizi ya kati. Usiwe mzito sana, mfano mzito saizi ya kati, uwe kama kutengeneza kalmati, uwe saizi ya kutengeneza kalmati ndio unatakiwa uwe hivyo. Na nina malizia maji yangu, kwa hiyo mpaka hapa nitakuwa nimetumia kikombe kimoja na robo tu ndio nilichotumia. Usisahau kikombe unachokitumia kwenye unga, ulichopimia unga ndicho kinachotumiwa maji. Iko vikombe vinauzwa vya vipimo, vijiko vinauzwa vya vipimo, lakini kama ukitumia cha nyumbani, basi hakikisha ndio hicho hicho unachoanza nacho, kuanzia kipimo cha kwanza ndio hicho hicho kwenye vipimo vyote, kama ni maji, kama ni unga, unatumia kipimo hicho. Nimeweka baking powder vijiko viwili vya chai. Kuna wengine wanaikaza na baking soda, lakini sipendeleagi sana baking soda kwa sababu kwenye baking powder kuna baking soda, lakini pia harufu ya baking soda inakuwaga ni kali sana. Naichanganya vizuri. Na kisha nafunika na kuacha viungo viingiliane kwa muda wa dakika 15 mpaka nusu saa. Mimi nimetumia dakika 15 tu kuacha viungo viingie. Sasa vitunguu maji unajua vimekatwa katwa, kwa hiyo inatakiwa muda kidogo viingie kwenye unga. Na baada ya dakika 15 nimefunua kama hivyo. Na nimeweka kitunguu saumu na kuchanganya vizuri. Kisha nimeweka mafuta ya kula kijiko kimoja, na nitachanganya. Mafuta ya kula yanasaidia kwa ndani kuwa kumechambuka, yaani usio kuna ugumu, kuwa kuna ulaini kwa ndani. Kwa hiyo mafuta ya kula ni muhimu, si mkono sahii nimeweka kidogo, mkaisi sio muhimu, yana umuhimu wake asiwasi kwa ndani. Abagia ziwe laini, zisiwe kavu. Kwa hiyo anasaidia, ni lazima kuyaweka. Na baada hapo nimeweka chumvi. Vitunguu saumu unaweza ukaweka mwanzoni, ila mimi nimeweka huku mwishoni kwa sababu nimevitwanga, kwa hiyo ni rahisi kuingia kwenye unga. Na nimeweka mafuta yangu kwenye chombo jikoni, na ninaanza kuweka bagia zangu. Moto usiwe mkubwa.
na mafuta sio ya baridi ti, lakini yawe yameanza kupata ule moto wa mbali, kwa sababu kadri unavyozidi kuweka mafuta yanaendelea kupata moto hivyo. Kwa hizi za kwanza, kama ukiweka zikiwa na moto mafuta yako tayari yameshapata moto mkubwa, za kwanza zitakuwepo zinawahi kuiva kushinda hizo nyingine. Kwa hiyo ndio maana tunaanza kuweka zikiwa na moto ule mdogo kwa mbali, na moto unaotumika kupika ni moto wa saizi ya kati, saizi ya kati kama saizi ya kati, sio saizi ya kati juu wala ya chini, ndio unaotumika kupika. Na zikiwa zinakaribia kuiva, unazima jiko ili wakati wa kuweka zile awamu nyingine mafuta hayo yamepoapoa kidogo, kusaidia kwamba mpaka uje kumaliza kuweka ziwe zimeiva kwa pamoja. Kama hapo hivyo zitakoroga mpaka zianze kuwa za brown, zianze kuwa za brown, lakini sio ngoja ziwe brown tea zitaongoza ziwe zina ule brown wa kwa mbali ya kahawia, si kaki hiyo kwa mbali sana, brown ya kwa mbali ndio unaanza kuzitoa. Kama mimi hapo napo nimezima jiko kwa sababu mafuta bado yana moto, zinaendelea kuiva, lakini pia nikija kuweka awamu ya pili inasaidia ziive kwa pamoja kwa awamu ya pili kama hivyo. Naanza kwa kuziangalia zile ambazo zimekuwa brown sana zote. Ningependa kuomba tena na tena msubscribe katika ukurasa wangu huu wa YouTube, lakini pia kulike, kucomment, kushare kwa wengine ili tujifunze kwa pamoja. Karibuni sana, ni tamu sana sana sana, Bagua za Dengo.